wadosi wanasema ati oh, unajua huyo hiyo Ruto anasema haiwezekani. Sasa wacha mimi niwaeleze. Mimi nimesimama hapa, mimi ndio Deputy President wa Republic of Kenya. Mnanielewa? Na mimi si mjinga. Na mimi si mlevi. Na mimi si wazimu. I know what I am saying. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Emali. Si mimi ndio nimesaidiana na Uhuru tukajenga hii reli. Si tumeunganisha stima imefika watu milioni 8. So tumefanya kazi hii yote. Sasa mnataka kuniambia ati kupanga vile huyu ambaye hana kazi atapata kazi. Kupanga vile mama mboga na huyu wa biashara ya chini atapata pesa ya kufanya biashara. Ati hiyo ni kazi ngumu kuliko ile ya kujenga reli. Ah, watu waache bwana, acha mchezo. Hii kazi hii lazima tufanye. William Ruto amesema sasa pesa haitaanza huko juu mahali wanakaa. Pesa itakuja hapa chini, na kama itawezekana ipande pole pole iwafikie.